Usimdharau usiyemjua. Usimdharau usiyemjua ni simulizi fupi iliyoandikwa nami Kevin Mloy. Ni simulizi ambayo naamini utajifunza katika utendaji wako na katika maisha yako kwa ujumla. Na simulizi hii ni fupi sana na inaanza kama ifuatavyo. Katika jiji la Dar es Salaam alikuwepo tajiri mmoja aitwaye Bwana Mulo. Alikuwa ni tajiri maarufu sana kutokana na kuwa na mali nyingi sana. Pia hakuwa hivyo tu, alikuwa ni mtu mwenye dharau sana. Alijiona kama kamiliki dunia hivi. Siku zote aliamini pesa ndiyo kila kitu na hakuna mtu anayestahili heshima zaidi ya wenye pesa kama yeye. Na sauti ya pesa aliamini inasikika zaidi kuliko sauti zote duniani. Sasa siku moja akiwa anaendesha gari lake la kifahari aina ya BMW, Bwana Mulo alikuwa na haraka kuelekea hospitali kutokana na mtoto wake kupata maumivu hasa maeneo ya moyo. Hivyo ilitakiwa akutane na mtaalamu wa mambo ya moyo ambaye alifahamika kama daktari. Wengi walimuita Baraka, ambaye anasifika kwa kubobea hasa na masuala ya moyo. Akiwa njiani alikuwa anawahi sana matibabu, yaani ilikuwa ukiingia kwenye anga zake unapewa chochote kilichopo au kitokacho mdomoni mwake. Alipokuwa njiani maeneo ya stendi, kuna mama mmoja alipita na kumwambia, "Samahani baba, tunauza nyanya." Jamaa alimwangalia kwa hasira sana, tena kwa kumshusha kutoka juu mpaka chini. Alimtazama miguu ilikuwa michafu, kavaa kanda mbili zimetoboka. Alimpandisha juu na kumkuta amejifunga kitenge kilichokuwa kimechakaa sana. Alimwambia, "Sogea karibu mama." Huyo mama alisogea na kumwambia, "Hizo nyanya wauzia hao maskini. Sisi matajiri tunatumia nyanya ya supermarket." Mbavu kabisa. Akamtemea na mate. Ye mama alisikitika sana na alikuwa akitiririsha machozi kama mtoto mdogo, maana alikuwa atafuti pesa ili kuwa tajiri, bali anatafuta pesa walau hata watoto wale. Kisha akawasha gari na kuondoka. Alisogea mbele kidogo, ndipo akakutana na mzee mmoja. Huyo mzee alivaa bukta nyeusi na ndala talangi nyekundu pamoja na jezi ya timu maarufu ya Dortmund. Alikuwa akipunga mkono ikiwa na maana anasimamisha gari. Jamaa kwa hasira alifunga breki na kusema, "We mzee, una matatizo gani? Mbona unapoteza muda wa watu wenye shughuli muhimu?" "Nimechelewa naenda hospitali." Alilopoka kwa dharau na sauti kubwa mpaka watu wa karibu waligeuka. Mzee alimjibu, "Samahani, nilikuwa naomba lifti, mwenyewe naelekea huko." Bosi aliongea kwa dharau, "Mzee, hivi hili gari lina hadhi ya kubeba watu wachafu kama wewe? Huoni kama utalichafua gari langu la bei kubwa hivi?" Yule mzee alimtazama kwa kisha akasema, "Kijana, punguza dharau. Kuna leo na kesho." Bwana Mulo alicheka kwa dharau sana. "Acha upuuzi wako mzee. Kama huna kazi, waache wenye shughuli waendelee na maisha yao. Nasikia watanisaidia wote, lakini sio maskini kama wewe. Sio siri unanichekesha, kwanza unanichelewesha." Aliwasha gari na kuondoka kuelekea hospitali. Alipofika mapokezi, alipokelewa na muuguzi, kisha akaambiwa daktari bado hajafika, yupo njiani, anaweza akamsubiri. Basi baada ya muda wa saa zima, daktari aliweza kufika maeneo ya hospitali hiyo. na akaambiwa
Sasa unaweza kwenda kumuona daktari. Alipiga hatua 1, 2, 3 mpaka kufika mlango ulioandikwa mganga mkuu. Lakini alipofungua mlango wa ofisi, aliduaa kwa mshtuko. Macho yake alikutana na yule mzee aliyemdharau barabarani. Yule mzee alitabasamu na kusema, "Karibu Bwana Mulo, mimi ndiye daktari ninayeweza kumtibu mwanao." Bwana Mulo alibaki ameduaa, akihisi aibu ikimjaa mwilini mwake, akikumbuka maneno yale aliyomwambia yule mzee kwamba hawezi kusaidiwa na maskini kama yule, lakini asijue kuwa yule ndiye alikuwa ni daktari mkuu. Daktari Baraka alimtazama kwa upole na kusema, "Usijali, maisha ni mwalimu mzuri, lakini kumbuka heshima haichagui mtu na huwezi jua nani atakayekusaidia kesho." Unyenyekevu ni jambo muhimu na ni la msingi katika maisha. Kutoka siku hiyo Bwana Mulo alijifunza thamani ya heshima na unyenyekevu, akawa mtu mnyenyekevu na mwenye kuthamini kila mtu bila kujali hali yake ya maisha na hata mali alizonazo. Somo: usimdharau mtu yoyote maishani mwako. Dunia inazunguka na huwezi kujua ni nani atakayekuwa msaada wako kesho. Asanteni. Simulizi hii fupi imeandikwa na Kevin Mlowe mwenye namba 0699286085 na ni mwandishi wa simulizi nyingi sana, ikiwepo Shule ya Majini, Siri Yetu, Binti Nguva na simulizi nyingi sana. Waweza kumpata kwa namba hiyo. Karibuni.